Bodi imechukua uamuzi wa kuwasimamisha kazi viongozi ambao wameonekana kuhusika moja kwa moja kwenye shughuli ya uendeshaji wa gazeti husika. Wa kwanza ni mkurugenzi mtendaji ndugu Ernest Sungura. Wa pili ni mhariri mtendaji wa Uhuru ndugu Athmani Mbutuka. Na watatu ni ndugu Rashid Zahoro, ambaye yeye ndiye alikuwa msimamizi wa gazeti la Leo. Na nimeipongeza bodi kwa uamuzi wao mzuri, kwa sababu ni uamuzi ulio ndani ya mamlaka yao. Lakini zaidi ya hapo, bodi imeenda mbali, imeunda tume ya kuchunguza sababu ya hili kutokea. Na mimi nimewapongeza pia. Na tume ni ya kwao, mimi sina muda wala wajibu wa kuiingilia. Lakini la mwisho, mimi sasa ndiye katibu mkuu. Nimesimamisha kuanzia leo uchapaji wa gazeti la Uhuru kwa siku 7. Hayo ni mamlaka yangu. Una ziada? Nakushukuruni sana, asanteni kwa kunisikiliza.